to a party. Hello guys, welcome back to the channel. My name is Uma Edi. Today we are in a poultry farm and I'm here with a farmer. Karibu. My name is Lilian Mutiso, yes, from Makueni County. Yes. Mavindini Ward. Mavindini Ward. So yeah, we are here in Makueni, in Mavindini. So we want to show you around, guys, and hope you will have to get something from here. You will learn about the poultry farming. Any question, guys, that you may have, please ask in the comment section, and don't forget to subscribe, like the video, and if you have any question, we are going to leave the number so that you can ask all your questions. So karibu sana, karibu sana. Sasa naona hapa uko na kuku, uko na kienyeji. Hizi ni kienyeji, improved kienyeji. Improved kienyeji. Yeah. Sasa kuna aina gani za kienyeji sasa hapa? Kuna aina mingi za hybrid kienyeji. Yeah. Hii yenye tuko nayo hapa ni Kenbro. Kenbro. Kuna Saso. Kuna Saso. Kuna Kari na Ipasha. Lakini tuliangalia, tukaona Kenbro mzuri kuliko hizo zingine. Okay. Yeah. So hapa ni Kenbro ndio iko peke yake. Kenbro ndio tuko nayo. Yeah. Alafu ndani niko na layers. Oh, ndani huko ndani. Hapa ndani. Yeah. Kuna layers. Yeah. Yeah. Okay, si kuingia utuonyeshe around pia tuki tuonyeshe hapa ndani. So guys, follow us as we get into. So hapa umesema ni Kenbro. Yeah. Huwa mnazipea chakula hapa ndani ama hizi mna feed free range? No. Nilikuwa nimezifungia ndani. So nikaona wacha nizifungulie nje. Okay. Yeah. Okay. So zina hizi ndio ziko peke yake ama kuna zingine? Bado niko na zingine huko. Yeah. Okay. Hizi kama hapa, hii nyumba unaweka ngapi hapa? Hapa. Like 2,000. Yeah. Oh, hapa ndani. Yeah. Oh, hii nini? Ni kubwa, imetosha 2,000. Yeah. Sasa kwa kienyeji, mtu uangalia nini akitaka kufuga kienyeji? Kwa kwanza huwa anaangalia ukitaka kufuga kienyeji. Kwanza ni capital. Capital. Yeah. Mm. Lazima kuwe na pesa. Na hata kitoto sasa. Ya pili, ni mahali utaziweka wapi? Ni mahali utaziweka. Ya tatu ni number of the bat. Kuna varanga wangapi ama kuku wangapi? Unataka kuanza nazo. Unataka kuanza nazo. So hizo ni vitu lazima uangalie. Lazima uangalie. Sasa kwa improve kienyeji, chakula unaweza sema venye unapea chakula? Ai, huwa unapima. Usipopima, utapata faida. Oh. Yeah. Ukiweka kidogo ama ukiweka mingi? Huwa naangalia, unaona zikuwa one day hold. Lazima huwa tunapima 12 grams. Oh, ukiendelea wiki ya pili ya tatu. So huwa zina zina change. Lazima uzipimie chakula. Oh. Usipopima huwezi ona faida yake. Oh. So ukipima chakula ndio pia inatoa mayai vizuri na nyama pia inakuwa mzito. Naona saa hivi ni vifaranga bado hazijafikia hapo. Saa hii pia ukijenye unaangalia saa hii ziko one month. Hata naweza angalia uone. Oh, hii ni 1 month. 1 month. Okay. So ukiangalia hii breed, huwa ina grow faster kuliko hizo breed zingine. Oh. So hii ina grow kuliko hizo kuliko zingine. Na imesema ni improved, inaitwa Kenbro. Kenbro. Nini inafanyika kwa improved kienyeji ndio ikuwe useme sasa hii ni improved kienyeji, si ile kienyeji ya kawaida? Ukiangalia ile kienyeji ya kawaida. Bado huwa ina grow pole pole. Oh, ina grow pole pole. Yeah. So improved kienyeji huwa ina grow haraka. Ina grow mbio mbio. Oh. So kuna zingine hapa, kuna kienyeji zenye mbio mbio. Utaziona ni kidogo za 1 month. Kama ile? Sasa ukiangalia hii, naukombia na hii, hizi big difference. Hey, unapata hizi ni kubwa? Na hiyo ingine ni dogo. Oh, na they are the same age?
Yeah, the same age. Okay. Yeah. Okay. Sasa kama mkulima, nini mzuri kama mkulima, unaona ni mzuri kabisa kukua mkulima. Kukua mkulima iko na faida gani? Iko na faida mingi. Mzuri wa kuwa mkulima, kwa kwanza, ya support me. Time management, kwa kwanza. Yemi kitu ya muhimu sana. Ukiamua kuamka mapema, kama late, utapona. Alafu kitu ya pili, we provide job opportunity ya youth. Ukiangalia wanarika wengi, so the youth, we have no job. So hii ukiangalia kenye mahali imefika, hakuna job. So, saa hii, ukiamua kulea kuku, you can provide jobs kwa vijana. Okay. Ukulima ya kuku iko na faida? Iko na faida mingi sana. Kama gani? Kwanza. Naona kama wana kama hivi hizi faranga. So saa hii nikiziuza I can sell them at 300. So nikilinganisha venye nilinunua the money that I have spent for how to sell. So itakuwa inaingia faida. Oh, itakuwa na faida. Yeah. So ukulima wa kuku iko na faida. Iko na faida. Mtu yote anaweza anza. Mtu yoyote anaweza uza chicks. Bado unaweza uza zikiwa 2 months ama 3 months ukiwa mature. Bado unaweza endelea uanze kuuza mayai bado. Oh, mayai pia. Pia unaweza kula. Bado unaweza kula. Hiyo pia ni faida. Bado iko ni bado ni faida. Okay. Sasa hizi vitu naona hapa gani inakuwa fida ya kufi ya kuweka chakula na gani ya maji sasa. Hapa nilikuwa na kuku wengi sana huko ndani. Venye niliwatoa ikabidi hivi nitoe nje. So jinsi niko na kidogo. So ukiangalia hii ni drinker. Hii ni drinker. Yeah, hii ni drinker. Lakini ndani iko na maji. Ukiangalia hivi kuna feeders. Oh, feeders kama hii ni drinker. Bado hii ni drinker. So iko. Hii ni 2 liters. Hii ni 2 liters. Yeah. Okay. Sasa kuku kunywa maji tu pole pole. Yeah, inakunywa tu pole pole. Okay. Hii shamba yako imekuwa kwa muda gani sasa? Hii imekuwa 3 years now. Yeah. Ah, that's a long time. Before nikuje nianze, I was here as a researcher. Oh, ulikuwa kama researcher? So, venye nilitembelea besti yangu, alikuwa analea kuku. So, nikaona venye anapata pesa. So, I was I started with 200 chicks. Oh, 200 chicks. Yeah. Zikisha mwezi mmoja, nikaziuza. Nikachukua stock nyingine. Okay. So nikaongeza, nikaendelea hivyo nikiongeza. Then nikaacha jobu nilikuwa nafanya. So nikaanza, nikakuja, nikaanza kuanza na kulea kuku. Okay. So nikiona, nikilinganisha hii kulea kuku na jobu nilikuwa nafanya, niko na pesa sana. Okay. Yeah. Challenges gani? What challenges are you facing as a farmer? Kuje kwa light kidogo huku. Challenges that we have to face. Kwanza, kuna outbreak. So unaona kuna time yenye kuku zinaweza kujenga vifo kama kwa jitaji ya jakwani. So na kukuja na kuku asubuhi, kukuja na kupata sana. So unapata hiyo that challenge unaweza pata. So namba ni ugonjwa ikitokea. Yeah. Alafu kitu kingine kwanza nikianza sikuwa na market. So ilibidi nifanye marketing ya hizi kuku. Kila asubuhi nikiamka naenda napatana na vikundi na wanaweza niko na kuku na nea hivi na hivi. So wakakuwa
wakaanza kukuja one by one. Unaona kuzia mtu mmoja anaenda kuambia ndio yake. Mwingine. Nafanya hii na hii na hii na hii. Hizi kuku ziko hivi na hivi na hivi. So ika so hivi nikaendelea hivyo nikajulikana. Sahi niko na watu wengi hata hizi they are good. Hata hizi ziangalia. Okay. Hizi zimenunuliwa. Sahi zishabukiwa zote. Oh, zishabukiwa zote. Yeah. Now they are only one man. Yeah. Now zishabukiwa. Zishabukiwa. So guys, I hope you are following as well as we continue. Please make sure that you subscribe and also like the video. And if you have any question, you can leave your question on the comment section. My name is Omar Eddy, and I welcome you to the channel, guys. So, mara mingi tunaona kuku kwa eti inaweza kuwa na stress. Mimi inaweza leta hiyo stress kwa. Kitu ya kwanza unaona kuku kama kona pest. Naelewa. Yeah, stress. So, kitu kwa na hizo pest lazima zikuwe. Kitu ya pili. Kwanza zikuwa na pest. Zikuwa na hizo pest unapata hizi vifaranga zikuli vizuri. So most of the time zinashindwa na kukula. Let's say kama hizi kuku ziko na tayari zimegojeka. Kama zimegojeka unapata hizi kuku zina sustain kukula. Unapata ukiziwekea chakula hazikuli. So unashindwa mpaka ujue mbona hizi kuku mbona hazikuli. Kitu ya pili, sema kama kuna hizi kuna hao watu wanakata miti. Maana hiyo sauti. So hizi kuku hazikuli sauti. Kelele. Hiyo kelele hazikuli. Ama mtu akuja afanya kama event hivyo hazikuli. Hazikuli kelele. Okay. So kelele ikiwa inawapea stress. Ana zipea stress. Unaweza pata like kuna time best yangu alikuwa analeza. Na 700. So kuna hao watu wenye huwa nakata miti. Alikuwa hapo neighbor hakuja akakata. Hizo kuku zote zilikuwa. Juu ya stress. Juu ya stress. Very delicate. Yeah. Lazima ukue moki hapo ukianza kulala. Okay. Naezaje kuovercome hizi stress ndio kuku isikuwe na stress nyingi? Kwa kwanza nafaa kuwa mwangalifu kwa kuku. Kila siku lazima uangalie maji yake yenye nakunywa. Lazima kama hiyo maji inakunywa na kuku lazima uwe hata wewe ukunywe. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili uangalie chakula yenye nakula. The environment yenye unalea kuku. Kila siku lazima ufanyie nyumba ya kuku. If you have good savings, you are supposed to change it kwa week one. Alafu ukiingia lazima ukuwe na food, but sahi sisi hatuna. Lazima ukuwe nayo. Lakini zile zingine iko nayo. Lakini zile zenye ziko huko juu iko nayo. Yeah. Okay. Sasa hapa umesema ni layers ndio ziko hapo ndani. Niko na layers za 1 month around 300. Yeah. Oh. Unaweza ingia kuangalia? Naweza angalia. Tunaweza ingia sasa. Sasa hapa tuko ndani nyumba. Sasa hapa unafanya brooding. Hivi ni vifaranga zenye nilikuwa nimepea mtu aniachi. Like they were 40. Lakini mmoja akakufa. Oh. Yeah. Sasa hii baridi ya iwa. Hii ni brooder. So mtu mmoja huwa anaangalia in the brooder. Lazima uangalie the temperature. Isipate kama si moto sana. Alafu ukiangalia saa hizi kwa kila mahali unajua kikona correct temperature. Oh, wakati kuna. Kuna moment ya unapata kama kuna saa hizi nisha atuwa jiko. Ukieka jiko, unapata kama iko moto sana. Unazipata jiko huku kwa brooder. Unaelewa? Wamekuja huku kabisa. So, unaezapata, unaona zikikuja hapa, unaezapata kuna zingine zimekufa ila kusustain, alafu zimenaliana. Kwanza ni lazima waangalie moto. Kitu ya pili kama iko na moto kidogo. Unazipata kwa hiyo jiko, zimekuja tu ziko hapo karibu. Alafu unaezapata, unaona hiyo jiko kama na
What motivates you to do farming? One, we have money. That's money. Yeah. And we are looking for money. We are looking for money. Lazima utafute pesa. Ukiangalia, ukiangalia kazi yako na kazi yako andikwa. Kuna utofauti. Kuna utofauti sana. Sahii tunatafuta pesa. Sahii niambie kama kuna hizi kuku. Where's the land? You are your own boss. Yeah. I'm the boss. Yeah. So, kitu ya kwanza ni pesa. Ziko na pesa sana. Hii ni mada ya. Ziko na pesa. Sasa hii niko na layers, niko na hizi mtu. Sasa hii nishawaambia zaidi ya hapo. Na alafu nikimaliza layers, next week tushaona zingine zinakuja. So we are just preparing for the brooder. Okay. Yeah. So the other side, the other side kuna layers peke ama kuna layers and broilers. Ni kuna layers peke yake 7000. 7000. Yeah. Oh, on the other side. On the other side. So guys, there's another place over there past the other side of the building. Yeah. Yes. And we are not able to go there right now because they have been vaccinated. So we are giving them time, but next time you will see them on the channel. So stick around and also make sure that you subscribe on the channel. I want to thank you so much for allowing us to visit your farm, and tumeshukuru sana. Karibu. Sasa kuna wale wanakuona watataka pia kuwasiliana na wewe, unaweza ukawapea namba yako. Kwa majina naitwa Lilian Mutiso. From Makuene. Yes. This is my farm. I do teaching on the brooder, these are the diseases. Yes. Lakini hatujaenda niwaonyeshe the azola, lakini by the thing, nitawafunza how do we do it, the azola farming. Alafu kuna the management in the poultry unit, alafu kitu yengine huwa tunafunza about the cleaning, the activity that we do kila siku. My number is 0757019284. 0757 01 92 84. So guys, mmesikia hiyo namba. Ukitaka kuwasiliana na yeye, piga hiyo namba. Ukitaka mayai, unataka mayai niko nazo mingi sana. Mayai ziko mingi sana sana. Ukitaka mayai, unaweza kuonyesha mayai hali. So kwa siku unapata tray kama kati ya mayai. Kwa siku unapata tray 200. Per day. Na kwa tray moja unauza pesa ngapi? Tray moja huwa nauza na all sale price. Okay. So all sale price is only 400, guys. And now to them in the market is around 450 something. I'm at 60. Around 500. Yeah. All sale price 400. Wazee wa mayai, chukweni na. So thank you so much for this. I really appreciate so much. We'll meet next time. Again, we'll come back. Na tukule kuku pia. Ziko. Kama unakiangalia pale. Naziona.
We go to a party. So ukitaka mayai unaweza pata kwake, piga hiyo namba. Ukitaka kuku, you want to learn any question you have, you can always call that number and she'll be able to assist you where possible. Thank you so much guys for watching this channel, for watching this video. I really appreciate you guys. Thank you so much.